unaweza mpenzo wangu. Kuishi bila huzuni ni msingi bora katika maisha. Lakini kuna wakati najiuliza kwa nini Mungu wa mama furaha na huzuni. Na kwa nini nasiombe furaha tupu. Nakosa majibu maswali yangu wale ya kwani ukweli na utawala. Zimba, mbona unaongea maneno makali namna hiyo? Unamaanisha nini? Najua kwa sasa hautonielewa. Lakini acha nikwambie tu. Unaweza. Kwa sasa wewe ndio kila kitu kwangu. Kwa sasa wewe ndio maisha yangu. Kwa sasa wewe ni nuru kwangu. Unaweza. Nataka nikuhadisie kuhusu kaka yangu Defa alivyobadilika. Kaka Defa amekuwa ni sawa sawa na mbwa mwitu aliyepoteza wanawe. Ananipiga mimi bila kosa. Ananipiga mimi bila sababu kaka Defa.